Lucio. Your Excellency, Bishop's President. Lordship, Bishop English. His Diocese. Montesi John, the people of Delay, the new brats of Zinagi, Bishop of Entire Diocese. Governors as well to senators, members of parliament, of Christo and Zangu to City of Christo. Amen. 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 God is good. And all the time. God is good. We need to hear what else was if you were. Amen. What else was to eternal. Amen. And Lord is who he is. Umefraia kupata askofu mpya. Hata mimi nimefurahia kwa mambo wetu maskofu, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya rais wetu President William Ruto ameniagiza nifike hapa kwa niaba yake. Alitaka kufika ashuhudie akiwa hapa nyumbani, lakini akakuwa amesafiri kuelekea United States of America, bali alikuwa na shughuli ya kiserikali ambayo imefahamu sana. Na as you speak, rais ako jiani akielekea nyumbani, atafika leo jioni. Amenituma the auxiliary bishop with his heartfelt congratulations to you